Hello, watu wangu, it's been a while since niwaonyeshe gari kwa yard hapa. So there are so many cars. Kuna kina Nissan Juke, Nissan Note, Subaru XV, Probox, Honda Fit Hybrid, kuna CLA 250, kuna plug-in hybrid, Mitsubishi Outlander, na gari nyingi za Uber. So polepole tu tunazungusha hapa tukiangalia gari. Wewe kupata gari yako, wewe nishtue. Usiogope, kuna Mazda, BMW, everything, all those cars are there. Sawa? So kama ni mkulima mdogo, ama ni mkulima mkubwa, kuna gari zote ziko, all types of cars are available here. So tuwe kwa mpole, I'll take you pole pole. Ukispot gari yako hapo, unaniulizia bei nini, unanitext WhatsApp number nimeweka hapo, so utanishtua. Kuna Honda Fit Hybrid, kuna Honda Fit Non-Hybrid, kuna Honda Grace, kuna Succeed Hybrid pia. So kama ni mtu wa Honda Fit Hybrid, kwa hapa, very spacious car. Hii ni kitu unaweza fanya na Uber vizuri sana. 1500cc. Ukitaka Honda Fit Hybrid, hiyo tunataka 1380. Kama unataka na hybrid, tulete 1250. Sawa? And you can negotiate, So kuna blue, kuna black, na kuna gray. No, no, hizo white. Kuna white. Let me show you. Unaangalia hii lineup yote, hizi zote ni Honda Fit. Hizi zote ni Honda Fit. Hybrid and non-hybrid. Sawa? And then also on this side, kuna hii gray. All the way huko mwisho, hiyo ni Honda Fit Hybrid and Honda Fit Non-Hybrid. So Honda Fit Hybrid ziko nyingi sana. Yeah, don't worry. Usikuwe na wasiwasi ukafikiria ni gari zitaisha. Yeah, of course zitaisha. Ukichelewa juu, kuna Wakenya every day ukiamka wana pesa, wanakuja kununua gari. Sawa. Kuna Honda Grace. Honda Grace ni mid-size sedan kidogo hapa na pale. Kuna non-hybrid na kuna hybrid. Kuna entry level na kuna nyiko top notch kidogo. So kama hii, hii ni unaona ni entry level hybrid. Kuna halogen headlights, aina fog lights, haijakuja na alloy wheels. Kuna steel wheels hapa, turn signals, keyless entry of course pia, but imefungwa. Alafu also you get a very good looking backside. The leather backside wheel inaka Honda Grace, it looks good. So hii gari tunataka 1.7 million shillings negotiable. 1.7 million shillings negotiable. Mark the word negotiable. You can negotiate. Of course, bei itashuka. Tukinegotiate online, of course, we won't reach an agreement. Lakini once you come to the showroom, bei itashuka. I can guarantee you that. Then kuna hii ingine ya white. Iko na alloy wheels, but of course, hii ni mtu alikuwa amejiwekea. Then ukiangalia from the backside, pia inakaa. It looks exactly the same as the other one. Yeah, so it's up to you to choose. Unataka white ama unataka gray ama silver, sawa? And then you get your Honda Hybrid. Niko naambia story ya hybrid hapa, Honda Fit. Honda Fit ziko nyingi mtu wangu. Sawa? Then wale watu wangu wa Probox, Succeed, hizi gari ziko. Na kuanzia 2018 mingi zinakuja zikiwa hybrid. So acha nianzie hapa nyuma, tukiteremka. So kuna hii Probox hapa, hybrid, tunataka 1.4 million shillings. And then I get 1500cc hybrid. This car is very fuel efficient. 26 kilometers per liter, bro. That's great, guys. Sawa. But of course, it depends with your driving style. Okay. Kuna Probox ingine hapa ya white. Hii ilikuwa silver. Kuna ya white. Kuna ingine hapa ya silver. Probox, same price. Alafu hapa mbele kuna Succeed non-hybrid. Succeed non-hybrid tunakupatia na 1.25 million shillings. You negotiate, later deposit ya 500, 450, take this car for up to 36 months. Sawa. Okay, acha nijitoe kidogo kwa Probox, acha tusonge, kwa sababu najua kila mtu anataka kuona gari yake hapa. So this is how the Succeed looks like. Succeed na Probox, it's always very different to differentiate these two cars, okay? Watu wa Subaru, kama kuna mtu anataka kubalance between the smaller car and the bigger one, kuna Subaru XV. XV iko hapo katikati. Sasa iko size ya Impreza na iko kwa Forester. It sits in between those two cars. Iko fitted. I love this which color is it? Inaka gray, inaka blue. It's very good. It's not shouting, it's not very dull. So the color is very well balanced. So iko na a new set of LED headlights. It has headlamp washers. Kuna fog lights hapo. A new grill. Alafu naangalia iko na hizi plastic cladding all around the lower section of the car. At least ina protect gari yako, ina kafiti the paint job pia itaribika. Then it has machine cut alloys, iko na disc brakes on the inside. Alafu iko na clearance mzuri sana. It has roof rails, of course it has a what do you call it, keyless entry. Yeah, ukiangalia ndani
The design looks good. Ngale kwa mlango inakaa fiti sana. And then the interior pia inakaa fiti. Watu wa Subaru, I know they love the interior because inakaanga stylish. The finishing is very good. Kuna viti zingine hapo fiti sana pia. Push to start engine, cruise control setup, controls for the infotainment system. Alafu kuna clusters zinakaa fiti, especially usiku zinaonekana vizuri sana. Sawa. So kama unataka hii gari, nilikuwa nimwambia kama ni cash, bei ya kumalizana tuletee 2.25 million shillings. Okay? 2.25 million shillings. Otherwise ni 2.35 before tuongee. Kuna kale ka old shape. Hii old shape tuletee 2.1 and we can still negotiate. Unachukua hii gari hapa. Sawa. So hii ni lineup ya Subaru, I'll show you pole pole. Hii ni Subaru Impreza. Hii ni XV, the old shape, 2.1 million. Iko na halogen headlights, iko na fog lights, but inakaa tu basic kidogo. Alloys inakaa fit, the interior looks good. Imefungwa unfortunately, ningeonyesha ndani. Angalia tail lights vinyo zinakaa tofauti from the new shape. Kiangalia tu hizo tail lights na jini ya kitambo, ilikuwa na bulb kama nyingi sana hapo ndani. Then you have a very good looking rear bumper. Sawa. Chambia now. Tuingie kwa Impreza. Kuna the Impreza new shape, alafu kuna Impreza zile old shape. So the new Impreza price ni 1.8 million shillings. Kitu safi sana. LED headlights, new grill pia, kuna fog lights. And then this one rides a little bit lower, iko chini kidogo. Tunataka 1.8 for this one. Of course it is negotiable. Kiangalia ndani, inakaa tu kama Subaru XV on the inside. The inside part is almost the same. Sawa. Kama utaki the new shape, check on your tail lights and the new shape inafana tu na Subaru XV. This one is Impreza, the other one was XV. Inakaa fiti. The other one is a little bit low. This one is a little bit the other one is a little bit raised, si ndio? Then kuna Subaru Impreza za kitambo, this one tunataka 1.6. Of course unaweza negotiate, unaweza chukua na 1.5. sawa. So ni hizi mbili zimebaki hapa nyuma. Sawa. Now watu wa Sienta, niko na nyinyi. Let me show you Toyota Sienta. Hizi ni 7 seaters, very nice looking cars, especially ukipata the hybrid one. Wamea mafuta utakuwa umesave. This car looks good in the interior. Ile design wametumia na kafiti sana, very spacious seats. Both on the third row, second, first row, ziko fiti sana. So hii gari at the moment kama unataka 1.65 shillings, hey, 1.65 million shillings, of course, and you can negotiate. A mix of LEDs na halogen, hapo kuna kuwa na fog lights, kuna steel wheels. The interior also looks good kidogo. Yeah, angalia hapo kwenye inakaa, kuna black finishing. The inside looks good. Kuna for the material of these seats. Zinakalia poa. I love the seats actually. Na the steering wheel iko poa, iko na very nice finishing. Na iko na accents kidogo kidogo, different colors. Storage space hapa. Ingine kako pale. Okay. So it is a fairly good car. Alafu inakuja na 1500cc 2NR FKE engine. Ukislide mlango yako hapa, then you get to access this interior. Angalia uko na very comfortable seats here. These seats are very very comfortable. Alafu kama unataka seats zingine, yeah, now you fold these ones. Alafu kana inuka kidogo, inafaa kuwa inainuka actually, and then you can now access these two seats. Okay, unaona mali seat moja imejificha, so hii kiti ukikunja it comes and goes inside here. Okay, yes. Ukitaka boot space, hii kiti ya nyuma inaingia ndani ya kiti kingine. Okay, you get those very nice seats back there. Sawa sawa. Yeah, so Sienta is a very practical car by the way. Ni kitu unaweza chukua ukafanya nayo biashara, you can do whatever you want to do with it. Unaweza tumia kama personal car, unaweza tumia kama family car, na unaweza tumia kama gari ya biashara. The back side also looks good. I mean, inakalia fiti. I love the design. It is amazing. So, you have this silver in color and then you have the white one. Sawa. Okay. Tumalizana na mambo ya Sienta, let me take you to the next car. Ni Sienta. This one is Impreza, huko ilikuwa Probox, Honda Fit. Let me take you to the next rows. Hapa kuna Nissan Note. Hapa ni Nissan Note e-Power. Kuna Nissan Note non-hybrid e-Power, in short is a hybrid Nissan Note. This is the new shape, unaangalia venye inakaa, the tail lights looks good.
It is amazing. Now this one has steel wheels, but as mine is made with alloys. Yeah, so if you want this cars, kama ni e-power, e-power tunataka 1.25. This other one tunataka 1.15. Sawa? Very good cars here. Now, this one is the non-hybrid. Naka tu fit. Yes, but if you want the hybrid one, iko hapa, inaitwa Nissan Note e-power. Mm-hmm, very good hybrid car here. It's very spacious. By then, Nissan Note inakuwa very, very, very spacious in the interior. Hii imefungwa, I'll show you yenye iko open. Naona iko na e-power pale. And then ukiingia huku, naona iko na new badging. Iko na blue finishing pale, LED headlights. Na ukiji yenye iko open, unaangalia how it is. Iko na very large space kwa boot. And then also the inside looks good. Angalia huko kwa poa. Yeah, so let me leave this one kidogo, naona imesetiwa juu ya mawe na inaweza niangukia. Mm-hmm. Yeah, so kuna hii e-power, ako fit, very nice looking car here. Iko na steel wheels pia. It is locked, I don't know why. So iko hapa, look at this. Hizi roo mbili ni za Nissan Note e-power. Kuna ya blue. Let me show you, kuna hii ya blue hapa. And then on this side kuna blue, kuna kingine ka orange pale, kuna white, kuna red. So there are so many. So hii line yote hii ni ya Nissan Note e-Power. Hii pia ni ya e-Power na Toyota Sienta. Sawa. Watu wa Nissan Juke, kuna Juke hapa, Nissan Juke tunataka 1.7 million shillings, tunachukua hizi gari. Gari ziko fiti, I know ladies you love these cars. I don't know why, but they look good. Kuna clearance mzuri. Very nice looking alloys with the, what do we call it? Disc brakes on the inside. Alafu it has different accents kidogo, unaona yenye mix a number of colors all the way. Kuna hiyo kule mwisho utapata ile ya iko na 1.6 liter turbo engine yenye ni 4 wheel pia, so that one is a little bit powerful. So this car ukipeletea 1750 ama 1.7 unachukua hizi gari, any of these. Nissan Juke sahii hakuna yenye iko hybrid. Ukiangalia ndani na kafiti, and the inside looks good. Look at the inside. Kupoa sana. Yeah, I love also the seats. They look very nice. Sawa sawa. So ukibatika kupata Nissan Juke nyingine Nismo, then you are very far away. Nissan Juke, Nismo ni gari zingine fit sana. All these are Nissan Juke. So ni wewe tu utachoose unataka kala gani. White, unataka silver, plain black. Zote ziko. Kuna Nissan Note e-Power, alafu kuna Nissan X-Trail. Kuna Nissan X-Trail za 2016. Hizi gari sahi bei zimeshuka, tunakupatia na 2.4 million shillings negotiable. 2.4 million shillings negotiable. There are so many zimejipanga hapa. All the way there. Kuna kingine pia hapa. No, this one is the 2017. Mhm. Angalia wenye kako. This one is hybrid. Ako fiti kiasi. Na huko kwingine the regular ones ziko hapa. Sawa. Hizi zote ni Nissan X-Trail ziko hapa. 2.4 million shillings negotiable for the old ship. Okay? Yeah, kuna hii hapa naona iko on. It's charging. Ule venye kako kana ka fiti. You have leather seats, of course, inakujanga na leather seats. Kuna hii button yako ya kuchoose between two wheel drive ama four wheel drive. You can lock your car into two wheel or four wheel. Then naangalia kalasta zake ziko poa. Iko na 83,000 kilometers only. Center console kako fiti, so everything is nice here. Very nice. Ah, very nice car. Very cheap SUV. Okay, kuna Nissan March. Nissan March kuna wenyewe wanajua ni pesa ngapi. 930,980 unachukua hii gari. Nissan Advan iko pia. Nissan Advan huwe tulete 950. We give you Nissan Advan. There are so many hizi zote. Sawa. And then now we have hizi gari zimekuja Kenya na kwa mpigo sana. This is a threat to Toyota Harrier and Nissan X-Trail. We have Mazda CX-5. Ziko nyingi, Mazda CX-5 diesel, Mazda CX-5 petrol, Mazda CX-5 all-wheel drive ama two-wheel drive ziko hapa. Sawa. So kuna white. Kuna this one is a blue. This one is navy blue. Yes, ama tunaita midnight blue. And then kuna hii ya sky blue hapa kidogo. Kuna another one ya black. Kuna this one yenye inakaa red reddish. Okay. Alafu kuna ile pia yenye ni midnight blue. So hizi gari ziko, if you want the petrol engine 3.4 million, if you want diesel tuletea 3.1 m. Okay?
Yeah, these cars are available. Mazda CX-5 are very nice cars. The designs are amazing. Hizi gari hata ya kusumbuana, you just love the design. And then you pick what you want, whether it's a diesel, petrol. And then remember, lazima uangalie the specs vizuri. Kwa sababu unapata zingine ziko na more features, zingine hazina. Sawa, kupata ile entry level, utapata ina vitu mingi. But if you pay attention, utapata ile top high end, yenye iko na a lot of stuff. Sawa? So unfortunately, hizi gari zimefungwa. I would have loved to show you the interior. Mazda CX-5 are good cars. They're very, very beautiful. Haya. Hapa kuna Suzuki Soli, ama ni Bandit. Let me show you. Hii ni kubwa, hii tunataka 1 million. Hizo ni here. Hizo ni Suzuki Soli Hybrid. These are 1M and it is negotiable. You can see how large it is. Hii ni gari kubwa. It is a big, big car for you. Mm-hmm. Then hapa nyuma pia kuna Suzuki kingine hapa. Yeah, look at this. Angalia venye iko. Love the interior. The interior looks good. Angalia center console venye iko. Very well designed. Very nice looking seats. Look at these seats. Look at the quality of the seats. And then also you have these very spacious backside, okay? Backside is very, very spacious here. Let me unlock it. Yeah. So I have the electric sliding door. Leave it in. It's very spacious on the inside. Yeah. Look at all this space. Look at the space in how it is. Very spacious. Very large space in the inside. And bado utapata boot space kidogo. If you want more boot space, then you can fold these seats. But a space mingi. Angalia the driver side, it looks good. Very nice. I love this car. Fango. Ni gari ya Uber. You can use it for personal business. Unaweza tumia kama your own family car. Yeah, see, you have that sliding door. Very nice. So this one is Suzuki Soli non-hybrid. This one tunataka 900K only. Okay. Now guys, tumalizie wapi? Tumalizie wapi? Magari zingine hapa nimesahau kuonyesha. Kuna Toyota Fielder Hybrid. Hii ukituletea 1.75 unaenda na hiyo gari. Sawa, Toyota Fielder Hybrid. Kuna Nissan Sylphy. Tuletea 1.6, bei ya kuongea unaenda nayo. Okay. Ona venye kako fit. Oh sorry, hii ni Latio. Latio tuletea 1 million and 50K only. 1 million and 50K. Sawa. Then now we have Axio. Kuna Axio na Toyota Fielder. Hii ni Fielder ingine hybrid. 1.7. Kama unataka Axio, Axio pia iko hapa. Kuna Axio hybrid tulete 1.6 peke yake. Unaenda na gari. Sawa. Wale wa Toyota Rumi. Toyota Rumi iko hapa. This one is Toyota Rumi. Very nice. Ni size ya Suzuki Solio. Same price. 950K. 950,000. You check this car. Okay. I would have loved to show you the interior, but unfortunately, imefungwa. Yeah, unfortunately, it is closed. Unfortunately. Yeah. And then, huku juu, magari mbili zimebaki nimeonyesha. Kuna Nissan March, of course, nimeambia bei. And then we have Toyota Port. Watu wanasema Porte, Port, whatever it is, ni hiyo. Toyota Port and Speed, gari zina share the same platform, ni gari fiti sana. Unaweza tumia pia kwa Uber, ama personal biz, ama personal car too. It has a very spacious front side and back side. Yes, especially the back side, it is very, very spacious. So kama utakai gari, the moment it's 1.3 million. They are negotiable. So kuna hii, na kuna the immediate cousin, which is the Speed. Same design, same body style, nini. It's only the curvature kidogo ndio ina cut fault, but the price is the same. Sawa.
alafu watu wangu mjipende, unaona kuna gari kingine pale imewekwa private number plate imeandikwa Maria. So mtu anajipenda vizuri sana. Yeah, so guys, subscribe the channel for more. Thank you and see you in the next video. Thank you so much.